Nimrod and Bay. Radio Nimrod Bay. Aya, aya, ando mai tuma ngome ni birigili ni mugeri esi tuwa ni Yesu mwe atio. Uke zani mwe ni museo. Babi na oze. Thank you, Excellency. Asila kwa kulandi hapa mazaa kama hii. Sisi tumetembelewa, atujawe tembelewa na muna hiyo. Mungu akubariki sana. Niko na mambo mawili. Jambo ya kwanza, Mheshimiwa Ruto amesema ya kwamba Kalonzo ameangaishwa na sisi. Kalonzo ni mtoto yetu na sisi ndio wenye Kalonzo, na sisi tuko na hasira. Mambo ya kuangaisha Kalonzo imefika mwisho yake. Halo, nataka tutangaze tukua Kongomeni, mambo ya kuangaisha Kalonzo imefika mwisho wake. Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa sita kwanza inauliza, Samueli, unamulilia Sauli mpaka lini na mimi nimekataa? Nataka tumuulize, nataka tumuulize Kalonzo baba yetu, unamulilia Raila mpaka lini na sisi kama Wakamba tumemkataa? Sauli anaambiwa aende kwa nyumba ya Jesse akatafute rais pale. Tunamuuliza Kalonzo aondoke pale kwa Azimio akuje Kenya kwanza, tutakuta urais hapa kwa William Ruto. Hapa tuko sawa? Lori tumenakula kwa Kalonzo, tuwaje nioke Kenya kwanza, hata eleje Ruto ni kwa atozume. Na tumuulize William Ruto, Kalonzo akiingia is a senior politician. Tunajua deputy menda, ile ingine ya maana kabisa mpatie. Na Mungu pale amekuonekania. Jambo yangu ya mwisho ni ya Kikamba, atumeni tu ya Kamba. Karana tende, Mungu wena mwanele atatu, imwanele ku, niwe ya mbako kwa wakimeti, karana tende. Na andwana mwakuja kura ba, ni kitenda wili, na wili ya Mruto. Mambo ya kitenda wili na asla, ndio wanaomba kura, Bwana asifiwe. Kitenda wili, wene tamo doye kibeti, katate ya mdoya. Tamo doye kibeti, tamo doye na yambe, ni wajeye, na chani, tamo doye na kele, no ajeye na chali ina mwoya kana tu no ajeye na chali na mimi na yeye mungu ya kwende kana atwende mwewe kebeti ni mwewe kenda wili kana ni mwewe ruto kebeti ni mwewe kenda wili kana ni mwewe ruto kebeti alo nenye mwari rozi ya muna huo wana oke kwa kebeti umi na wiki umwe Jonathan Mweke, simulambinda hata jina ibano nenyu